Muda mchache baada ya kundi la kwanza kurejeshwa nchini kutoka taifa la India, kundi lingine la Wakenya waliokuwa nchini Uchina linatarajiwa kutua nchini muda mchache baada ya saa 6 usiku, kundi lenyewe likiwa na Wakenya 161 kutoka mji wa Guangzhou. Kulingana na mikakati iliyowekwa na serikali, watakapotua Wakenya hao wanatarajiwa kujaza fomu za kuonyesha kukubaliana kwao na serikali kujitenga kwa siku 14 jijini Nairobi. Watakubaliwa kwenda nyumbani na sio moja kwa moja hadi karantini kama ilivyokuwa hapo awali. Balozi wa Kenya nchini China pia ulikuwa umeelezea kutoridhishwa kwake na idadi ndogo ya Wakenya waliolipa nauli huko China, licha ya idadi kubwa ya Wakenya waliojitokeza wakitaka kurejeshwa nyumbani. Masuala ya usalama wa Wakenya waliokuwa Uchina yaligonga vichwa vya habari baada ya kuenea kwa video katika mitandao ya kijamii yakionyesha madhila waliokuwa wakifanyiwa Wakenya na raia wengine wenye asili ya Kiafrika huko China. Kati ya idadi hiyo ya watu 161, wengi wanasemekana kuwa wanafunzi waliokwenda nchini China kuendeleza masomo yao, pamoja na wale waliosafiri kwa shughuli za kibiashara na hata matembezi kabla ya mataifa mbalimbali kufunga mipaka yake ikiwemo taifa la Kenya. Nchi ya China ni miongoni mwa mataifa yaliyoathirika zaidi ulimwenguni, kukiwa na visa 82,888 vilivyopatikana nchini humo, visa vingine 4,633 vya watu walioaga, huku wengine 88,046 wakipata nafuu. Jimmy Mbogo, K24 Wikendi.